président, excellency, comme j'aime papa Fred, minga fa business legit Nairobi na international. Nguko kemikali yangu special. Kama kapata pesa kidogo, minga mwaya ili kemikali ndani ya pesa, tapata pesa bingi. Singalipa deni IMF, ngalipa deni World Bank. Kama pesa ngabaki, singagawana Kenya mzima, kila mtu 2 million, 2 million. Wewe kama ungependa idea, piga telefone yangu. Tufanye business legit baba. Ya está toda la droga libre, no, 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 no.